Fainali ya michuano ya soka za maavni zenye kupatikana katika wilaya ya Kasenga imechezwa hii Jumapili kwenye uwanja wa Azuri inayopatikana kwenye shule la NCT Kitundu. Washabiki na watazamaji mbalimbali wamepokea sponsor kwa furaha na vigelegele. Baada ya hapo wasanii waliburudisha tukio hilo. Liga ya Ngezi la Fantasy Emmanuel kafungua rasmi michuano hiyo kuweza kuanzishwa. Fair play imeonekana kwenye timu zote mbili, huku refari kaweza kuruhusu mechi kuweza kuanzishwa. Ilipofika kwenye dakika 36 makosa ilitazamiwa kwenye upande wa timu ya Kikula, na huku pia timu zote mbili kuweza kugomboa wachezaji. Kipindi cha kwanza kimeisha 0-0. Waliporudia kwenye kipindi cha pili, Azubuka ilionekana kuwa na mchezo zaidi. Iliposalia dakika 2 kwenye kipindi hichi kuweza kumalizika, kumetoka pasi murua kutoka kwenye nambari 12 akimshushia nambari 11 kichwani, na bao limeweza kuonekana kwenye timu ya Azubuka. Timu ya Kikula ilipoanzisha mpira kwa mara nyingine tena kwenye mida ya majeruhi, dakika 4 ziliongezwa kwenye timu hizi mbili, huku timu ya Kikula kijituma zaidi kwa kuweza kugomboa bao hilo, ila bahati yao ilikuwa finyu na kumechi imeisha kwa bao moja kwa faida ya timu ya Azubuka. Kwenye kipindi cha tatu, hatua ya sponsor kuweza kugawa tunzo kwa wale washindi. Na utafahamu kuwa timu la Azubuka ni kwa mara yake tena ya tatu kwa kuweza kuibuka ushindi.